Jamani, kama ambavyo unaona tuko kwenye embe na hapa sasa kwenye kila nyumba ambayo ina mti wenye embe zenye wa uwingi wa kiwango hiki ni lazima utaona kuna mti kama huu. Ukiona pana mti kama huu usifikiri ni kuni. Sawa. Hii sio kuni, hii ni special kwa ajili ya kutingishia maembe pale ambapo wazazi hawana vijana wadogo wadogo wa kuwapandisha huku. Zamani wakati tuko wadogo tulikuwa tunapanda, siku tushakuwa tunatumia kuna kitu kinaitwa mbinu mbadala. Kwa hiyo unachukua kama hivi bwana wangu, unaenda unaegesha pale ambapo kuna mimi, na lazima hichi kimti sheti kiwe kinakipanda kule juu hapo na kikiti. Unaona hilo? Yaani hapo nimeiva ilikuwa ni hilo. Kwa hiyo nakumbuka tu ya kwamba ukishatingisha huu mti kama huu, haijalishi urefu wake huu, unauficha chumbani kwa sababu ukiweka nje, yani mtu anayepita anahalala maembe bila taarifa. Kwa hiyo mti unakaa chumbani. Kwa hiyo usije ukasema mbona mti mrefu hivyo chumbani unaingiaje, unakaa unavyosukuma unakuwa makini, naweza kitu kikashukia kichwani. Hilo likikubonda kichwani hili manani, mbona kitu kinaiva kabisa, yani hamna mambo, kwa sababu kimetoka juu ya mti kimechafuka na nini. Kuna mtu anasema hapana, limechafuka, inabidi kuosha. Mambo ya ustaarabu, juu ya mti limechafuka na nini, yani unakabala hiyo ayo kuweka ja mnakula imekuja imeshikwa yuga, amelishika mwenye matenga, amelishika mwenye fuso, amelishika Ubungo, anataka kushusha hapa kula pure. Hilo yani hili limeogopa. Unajua kuna wale wanajeshi wanajisalimisha kabla ya vita, ndio hili yani limeona mpaka kutingishwa litachoka. Umeamua kushuka lenyewe. Unapukiza tu mchanga ambao umeangukia. Unalipiga leo. Hiyo embe sindano. Asanteni sana kwa kuangalia utingishaji wa maembe. Mtu umezaji ya kutosha mwaka huu, anataka zawadi. Ni box.